Somo la tatu: wito wa kutafuta marafiki kwa ajili ya Kristo. Soma katika kitabu cha Mambo ya Walawi 26 na lile fungu la 12, Zaburi 119 na lile fungu la 45, Mathayo 28 fungu la 19 hadi 20, Yohana 15 na lile fungu la 14. Lakini nataraji kukuona karibu, nasi tutasema uso kwa uso. Amani kwako rafiki zetu wa kusalimu. Wasalimu hao rafiki zetu, kila mtu kwa jina lake. Katika kitabu cha Yohana 3:1 na lile fungu la 14. Mungu mwenye shauku ya kumfanya mwanadamu kuwa rafiki yake mpendwa, anasikika akisema: uko wapi? Katika kile kitabu cha Mwanzo 3:9. Anaanza harakati za utume kumtafuta mwanadamu aliyepotea dhambini, amrejeshe tena kuwa rafiki yake. Baadaye huyu mwanadamu aliyeupokea mwaliko wa kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yake, kusoma katika kile kitabu cha Zaburi 27 na ile fungu la 4, anaonyeshwa upendo kiasi cha kupewa nafasi ya kushiriki utume huu wa Mungu, kazi ambayo wangeagizwa malaika. Katika kitabu cha Mathayo 28:19 hadi 20, enendeni. Lakini hata hivyo ni kwa kiasi cha kurahisishwa kabisa, kwani Mungu anaahidi, nami nitakwenda kati yenu, Mambo ya Walawi 26 na lile fungu la 12. Licha ya kwamba Mungu amerahisisha kazi hii kwetu na kuambatana nasi, si kila mtu anaweza kwenda, bali Daudi anasema ni kwa wale tu waliokubali kujifunza habari hizi za wokovu ndio wanaweza kwenda kuwafundisha wengine. Nami nitakwenda panapo nafasi, kwa kuwa nimejifunza mausia yako. Katika kitabu cha Zaburi 119 na lile fungu la 45. Lengo namba 2 la kuwepo chama cha TUCASA ni utume katika vyuo vikuu kwa kila mwaka. Kwa uongozi kwa kila tawi, uongozi husika unalazimika kuandaa mpango wa utume kwenye chuo husika ili kuwafikia wanafunzi au vijana wengine na watumishi wa chuo ambao hawajaipokea nuru sahihi iletayo wokovu. Ukiachilia mbali mpango huu wa uongozi, ni wajibu wa kila mwanachama binafsi kujihusisha kikamilifu kila juma kupeleka nuru ya kweli kwa wengine kwa njia mbalimbali, kama vile kwa kugawa vijizuu au vitabu na kuzungumza na watu habari njema za wokovu, kuvaa na kujiweka kwenye mwonekano wa kumtukuza Kristo, kunena katika usafi wote, kuwasaidia wahitaji na kuwakarimu vijana wasio wa Adventista, ikiwa ni pamoja na kuwaalika katika ibada za pamoja. Lakini zaidi sana, kujiepusha na kila tabia inayofanya Mungu wetu atukanwe, kama vile uzinzi na uasherati kwa aina zake. Hii ndiyo njia bora itakayosaidia kuleta marafiki wengi kwa ajili ya Kristo ndani ya vyuo vyetu. Zoezi la siku ya leo: chagua rafiki yako mmoja asiye Adventista msanato. Andika jina lake kwenye karatasi, weka kwenye boksi la maombi, kisha anza kuombea Mungu amfungulie njia sahihi utakayomfikia rafiki huyo kujifunza naye habari za wokovu. Ikiwa uko mbali, basi fanya zoezi hili kwa kuchukua hilo jina na kumwombea kila siku na ukimpa habari njema za wokovu. Siku ya leo tunayo maombi ambayo tutakwenda kuomba, na ombi la kwanza: omba roho ya kujitoa kikamilifu kwa ajili ya wokovu wa watu wengine. Lakini jambo la pili: omba roho ya kujifunza maandiko na kupata ujasiri wa kumfikia wengine. Lakini pia tutaombea wainjilisti na watu wote waliojitoa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu katika maeneo magumu kwa ajili ya utume wa kazi ya Mungu. Lakini pia tutaombea watu waliotoa maisha yao kwa Kristo katika mkutano wetu wa hadhara ambao ulifanyika wiki kadhaa zilizopita.
vita katika viwanja vya Mkalama, na wale ambao kwa namna moja ama nyingine walijitoa kuendelea kujifunza ili waendelee kujifunza na hatimaye waungane na kundi kubwa la wamngojao Kristo kwa mara ya pili. Lakini jambo la mwisho kwa siku ya leo, ombea mpango wa kanisa wa utume ulimwenguni kote, hususa ni katika maeneo ambayo hayajafikiwa kabisa. Na huu ndo mwisho wa somo la siku ya leo. Mungu akubariki. Amina.